Nikiferment tuna ferment na fermentation inahitaji moisture. Sawa sawa. Tena tunachukua mkono ingine ya hii unaweka hapa, alafu nakuja hapa nachukua mkono ingine unachanganya, bado ni 70% energy, alafu hii ingine nayo ni 30%, si ndivyo? Lakini ukiendelea utarealize ya kwamba unaona kama hii hauhitaji kuidip kwa maji, sivyo? Kwa sababu iko na maji. Sasa 30% protein na 70% energy. Sawa sawa? Unazichanganya zote pamoja. Unaweka, inakuwa hiyo protein inakuwa kila mahali. Sawa sawa? Alafu hapa tulikuwa na nini? Tulikuwa na dhara. Hii haihitaji kufanya nini? Na kwa sababu ile tulikuwa tumeweka pale ni poor quality, kwa sababu mafefesi mnajua ni poor quality. Tuliambiwa chakula chetu kinahitaji vitamins, sivyo? Kwa hivyo tukiwa na vitu kama hizi tunajua at least tumefanya nini? Haya. Ukishafanya hivyo, hii ni silage sasa tunatengeneza. Hapa kuna cotton seed cake. Iko mixture. So, hii nayo tunakuja hapa. Tunafanya nini? Tunaweka. Unaona hiyo ni mkono moja. Maji 20 liters, alafu unachukua hii lita moja, alafu molasses unaweza weka either lita moja ama 2 depending na ile majani ambayo unataka kutengeneza. Kwa sababu majani ikiwa kidogo tuta economize upande wa molasses, kwa sababu pia tumeboost na ile medium ambayo iko pale, sivyo? Sasa ukishafanya hivyo, weka lita moja ya hii, lita moja ya hii na lita 20 za maji. Uchanganye, uzikoroge pamoja. Ukishazikoroga pamoja, solution uiweka kwa pump ile ya 20 liters. Ukishaweka kwa hiyo pump, unaiweka mahali, alafu unafanya nini? Una spray hapa. Hii sasa ikiwa hivi, hii unaweza ihamisha kwa mahali ambapo either uko na drum ama uko na silage tank ama ile karatasi ya kutengeneza silage. Unaweka ukifanya nini? Ukisindilia. Unaweka ukisindilia. Unachukua hii lita moja. Alafu sasa hii molasses nayo pia unaweka kama lita moja. Unajua molasses zinakuwa mzito. So tutafanya nini? Tunafanya sasa. Ukishafanya hivyo, si ni solution? Weka sasa kwa ile pump. Ukiweka ile pump hiyo, hata unaweka ile noso ambayo inatoa mist. Sawa sawa? Ndio pale ni kunyunyuzia tu hiyo mist. Alafu unaikoroga ama unaweka ukinyunyuzia, unahakikisha kwamba hiyo mist imeingia kila mahali. Sawa sawa? Ikishaingia kila mahali, unaongeza ingine, tena unanyunyuzia. Unaongeza ingine na unanyunyuzia na unasindilia. Ukishanyunyuzia ijae, chukua karatasi ya juara.
uifunike vizuri, alafu uchukue blada ile ya boda ufunike. Hiyo kitu haitatoa hewa na haitaingia. Within 3-4 days itakuwa imefanya nini? Imeferment. Na itakuwa chakula mzuri sana ambao ukipea ng'ombe wako at least itakuwa imefanya nini? Imemsaidia kutoa maziwa. Pump ya 200 liter. Ukiwa na kichungi, ichunge ndio hizi nini ziweze kufanya nozo isifungane. Sawa sawa? Ndio sasa wakati unanyunyizia pale isikwame. Lazima tuhakikishe kwamba katika lishe yetu at least 30% ya kile ambacho tunapea ng'ombe yetu iwe protein. Na sources of protein ni mingi sana. Kama unaona kama hii cotton seed cake ni source of protein. Sunflower ni source of protein. Sawa sawa? Hakikisha ya kwamba kwa lishe yako umeshughulikia hiyo protein. Ndio sasa ujue ya kwamba huo mtambo umekamilika na ng'ombe wako watasaidika vilivyo. Normally, kama hatukuwa na dhara, as long as there is moisture katika ile ambao, si unaona kitu ya kwanza yenye tumefanya tumeweka ile kwa maji. Na ile nyingine tumeidip kwa maji. Alafu ndio tuweze kufacilitate ile fermentation, tumekuja hapa tumeongeza maize germ. Si hapa kuna maize germ, tumeiweka pale. Utagundua ya kwamba kila mahali hiyo maize germ imefanya nini? Imeshikilia. So wakati utakuja na ile pump uanze kunyunyizia hivi, ile maize germ itashikilia ile nini? Microbes. Sawa sawa? Ikishaishikilia, mahali imeshikilia na imeshikana na hii kitu ambao iko ligneous, hii kitu ambayo imefunga madini hapo ndani, inafanya fermentation hiyo lignin ianze kuharibiwa saa hiyo. Sawa sawa? At the end of the day itakuwa imeharibiwa, itaingia kule ndani na itaibomoa. Ikishaibomoa, kile ambacho kiko kule ndani kitatoka nje na kiweze kuwa msaada kwa ng'ombe. Sawa sawa? Sasa kama hatuna napier grass, sio lazima ikue. Lakini tumeambiwa ni muhimu sana kwa sababu siko na vitamin. Na pia inafanya value ya ile chakula bado nayo ifanye nini? Ikue juu. Kwa sababu hii mafefe wakati wa zamani alikuwa tu kama hii nyasi, si ndivyo? Na ng'ombe angeenda pale angekula na kinyesi ingekuwa ni kuhara, si ndivyo? Na maziwa inatoka, si ndivyo? Lakini ikiwa hivi ukimpea anatoa samadi ambao ni kuni. Simply because hii mafefe ikienda wakati ilikuwa ndogo ng'ombe angefieka mpaka anang'oa yote, si ndivyo? Na anakula. Lakini wakati inaendelea unakuta ya kwamba ng'ombe hang'oi yote, anakatia katika, anakuachia ile getira, si ndivyo? Then ikifika mahali tena hataki hata hiyo, anakula mtoto ile mbembe, si ndivyo? Anakuachia hii nini ingi stock. Sasa hii mti kwa sababu haisiagiki kwa urahisi, hata yeye inamchokesha. Lakini ukienda umkatakatie na uweze kudisintegrate, inakuwa ni chakula mzuri ambao anaweza lakini pia ukitengeneza silage nayo bado inakuwa tena ni mzuri. Sasa wakati hii mafefe inatengeneza mtoto, ile bembe ambao tunaenda kuvuna, nutrients zote na concentration yote inakuwa kulisha mtoto. Kwa hivyo madini pia inaendelea kupunguka, sio kama venye ilikuwa. Lakini kile ambacho kimebaki ama kile ambacho kilibaki ndio tunajaribu kuhakikisha kwamba tuone kama kitatoka, angalau kiweza kumsaidia kisitupwe. Na umeongelea mambo ya fermentation. Yes. Hii area yetu baridi. Sasa unataka kutuambia 24 hours kwa mahali baridi na 24 hours kwa mahali joto, hii vitu itakuwa imeferment? Okay, unaona hata hii venye tunatengeneza hatufai kuiweka kwa joto. Tunafaa tuweke mahali ambapo ni room temperature. Sawa sawa? Hata kwa nyumba ndani ndio iweze kufanya nini? Na haijalishi as long as nini iko sawa, majani umefunika vizuri na microbes iko sawa. Hata kama itachelewa tu kwa kidogo sana,
lakini 24 hours itakuwa imefanya nini? Na tulisema aje, the more inaendelea kukaa pale, the more inaendelea kuwa mzuri. So haitajalisha hata kama utangojea siku 2 ama siku 3 ama wiki moja, provided kile kitu ambacho kinafaa kifanyike kinafanyika, hata kama ni kwa upole. Na unaweza kuweka kwa muda vile tunawekanga silage. Yeah, kama umecompact vizuri, umetoa hewa. Ukishatoa hewa na maji haikuzidi. Sasa unaona kama hii tumeweka hapa. Sasa maji yote imefanya nini? Imeteremka, si ndivyo? Ile ambayo imebaki hapa ukisindilia hakuna maji. Kwa sababu ile maji ambayo itakuwa imebaki itaanza kuingia ndani. Kwa sababu utarealize ya kwamba saa hii tumeweka tu, nyingi yake itaingia huku ndani. Na huku kunahitajika kuingia Sasa wakati ita stabilize na hiyo ingie kila mahali, hata ukienda mwaka mzima, as long as hakuna hewa inaingia na hakuna hewa itatoka, hiyo chakula itakuwa intact na haitakuwa imeharibika. Sasa hii ni msimu wa mvua. Ukiweza kutengeneza hiyo trench na uhakikisha kwamba hakuna maji inaingia, compaction ama kusindilia kukue sawa na ufunike vizuri, haina shida yoyote. Shida inakuwaga hivi. Na sasa hiyo nataka mshike vizuri. Silage haitaki mambo ya kufunguliwa. Wakati wa kuitoa, angalau kuwa hata na madrums ama hizo tubes. Kama ilikuwa ni trench kubwa ya kutoka hapa mpaka mwisho wa ile building, unakuwa na siku ya kutoa. Unatoa kama chakula cha sikukuu, unatengeneza ama unaisindilia kwa mapipa zingine ambazo ni za plastic ama ingine yoyote ile ambayo itakusimamia kwa sikukuu. Alafu sasa unaifunika vizuri kama silage ambao umefunika wapi? Sasa unakuwa hii ambao umetoa ndio utatoa kwa hizo sikukuu. Sasa hiyo ikiisha tena uende ufungue, utoe ingine, uweka kwa hizi mapipa, then ufeed kwa siku 10 ama 15 depending na preference yako. Sawa sawa. At the end of the day unapunguza mambo ya silage kuharibika kila wakati. Kwa sababu una imagine upana wa hapa mpaka pale. Kama unatolea ng'ombe moja ama wawili, unatoa tu kasehemu kadogo. Alafu maybe ulikuwa umefunika yote, umefungua yote hapa, si ndivyo? So ile hewa iliingia hapa, kujaribu kuizuia itakuwa ngumu. Lakini kama utatoa hapa upeleke mwisho, alafu uifunike vizuri na hauendi hapo kesho na kesho kutwa, at least itapunguza hiyo waste ambayo inatokana na kufungua na kuingiza